Kibao moto, kibao ambacho kinatamba sana, kibao ambacho mekikubali, imekuwa hits, imegonga hits, ime top charts. Nazungumzia kibao cha GB Africa ambayo tumeweza kumpata leo, tutakuwa nazungumza naye kibao cha Fire. Na kama umekuwa mtu ambaye umefuatilia show kwa makini, umeona pia Fire Arrowboy na KRG The Don ambayo imeleta gumzo sana, ambayo GB Africa mwenye aliweza kui copyright claim pale katika mtandao wa YouTube. Leo natokea wazi kwa mara ya kwanza ilikuwa vipi, ilikuwa kwaje, na ndio hivyo basi. GB Africa, sema buda. Kwaje mzee? Manze long time manze. You good? Long time manze. Mwaka tuseme, sio? Mwaka manze imeisha. Happy New Year. Happy New Year bro. Au vipi tuseme Happy New Year, sababu mwisho siku ni mwaka umeisha na tumekutana tena huu. Sasa na mwisho ni kama miaka miwili sasa. Manze. Kama tungeruhusu mwaka mwaka. Kama tungeruhusu ingepita ingeenda tu hivyo bwana. Noma, lakini hatuwezi kukubali. Hatuwezi. Au vipi? So GB Africa, unajua kama kawa mimi napenda kufuatilia matukio, na nikiangalia mara kwa mwisho kwa chia ngoma video ilikuwa ni mwaka mmoja uliopita, na ukaje baada ya mwaka mmoja na mkuja ukatoa video nyingine mpya inafahamika kama Mariana. Amboni ilikuchukua mwaka mmoja au kime mwaka mmoja? Last year nilikuwa na a lot of personal issues. Naam. So unajua mziki watu wanafikiria tu ni kwenda tu studio tu kutoa, unaona kuna other factors, kuna videos, kuna logistics, kuna do unahitaji. Akili yako pia lazima ikuwe in the right frame of mind. Naam. Yeah, so the reason why mziki last 2 years sijakuwa nikifanya that consistently ni kwa sababu ya hiyo. So I at least na breathe better. Naam. Niko in a better place sasa, naweza release music like Naam. Frequently vile itafaa. Kabisa. Yeah. Tarehe 5 Oktoba mwaka 2012 unakumbuka nini? I think nilitoa Valentine code. Tarehe 5 2012 eh? Hiyo ni Oktoba tarehe 5 2012. Eh, hapo hata sikumbuki. Unamenishika bro. Ndio siku rasmi ambayo ulijiunga na mtandao wa YouTube kama ulipofahamu. Yeah, yeah. Ndio siku rasmi ulipoingia. Eh, angalia. And I think nilikuwa nimetoka high school or something like that. Kabisa. Kabla tujue tumezungumzia ngoma yako mpya, kuna post ambayo uliweka Oktoba tarehe 22 mwaka huu, hii ni mwaka 2020, na uliandika boda boda by day, songwriter at night, every man has the chance to choose his own path, write his own destiny, believe the future is yet to be decided, but that is why I'm writing my own Mariana. Mbona uliamua kuamua kupost hii post ambayo uliweka? Ulikuwa kitu kipi ilikuwa kilini, na ulikuwa katika moment gani muda huo? I think watu wengi wanafikirianga GB Africa ni a sort of a millionaire of some sort. Naam. So unapata wasi wengi sana unapata inbox ni kutisha do. Naam. Sorry to say that. Unapata so wewe anakutisha pesa, ule anakutisha pesa. Naam. Nikabidi kuniweke wazi ndio watu wajue ni bidii niko nayo, si ati ni hela niko nayo mingi. So saa zingine unaweza ona artist manze amefanya video, but ujui behind the scene msanii anapitia nini ndio akulete quality yenye unataka. Yeah, so niliweka wazi hivyo kabisa. Yeah. Na tukiangalia mambo ya kuweka bidii kila kitu, hivi majuzi Arrowboy na KRG The Don drop ngoma inafahamika kama Fire, na tukaona katika mitandao ya kijamii kwa claim kwamba wameweza kuiba baadhi melodies ambazo ulitumia kwa ngoma yako. Na tukaona video ikapotea YouTube kisha ikarudi, ilikuwaje? Walikulipa ama ilikuwa katika maelewano gani ndio mpaka ngoma ikarudi baadaye? Hapana, hawakunilipa. Naam. Kenye kilifanyika ni watu, a lot of people don't know that. Naam. YouTube wako na very serious process ya copyright claim. Naam. Hawezi file, hawezi ngoma ya mtu hawezi anguka chini kama si ukweli. Naam. That's something you know. Na kama ukiweka uongo, naam, imagine channel yako ndio itadeletiwa. Naam. So kwanza tuanzie hapo. Naam. Kama ingekuwa false, naam, channel yangu ingedeletiwa. Naam. Kichwa pili ni ya kwamba the reason why hiyo wimbo ilirudi, naam, ni kwa sababu I was given now an option by YouTube. Kuna steps kumbuka. Naam. Umefile ndio imekubalika, so wakaeka counter claim. Okay, so now ndio YouTube wa solve your issue. Naam. You GB Africa, you have to go to court and sue. Naam. KRG. And then mimi nikaenda nikaangalia rates za ma lawyer na manini. Eh, mimi nikaona bro. Naam. Mimi na hii ndudhi yangu bro, niende ni haya lawyer pale boma 100,000 ma 50,000. Si nieri ni shoot video nyingine. Naam. Ndio hiyo nika monitor Mariana sasa. Ah, so ikabidi uka drop down. Yeah, nikasema tu ni sawa. Unajua mimi kile nimekuja gundua kwa hii life. Naam. Life inakuanga very short. Leo utadharau mtu. Naam. Na hata wasee wengi kwa industry kwa game vile wali ni treat after hiyo story ilitoka, ilikuwa mbaya sana. Naam. But kile nimekuja ku realize leo unaweza niona niko down, lakini kesho hujui nani naona kusema. Sasa ndio inakuwa ubaya sasa. Naam. Yeah. Arrowboy ama KRG anaweza ku get back hata kukuzungumzia vitu kama hivyo, amelikuwa vipi? Ndugu yangu, ilikuwa vitisho tu mbaya. Kwanza I remember that week that nilitoa hiyo ngoma. Naam. I was living helter skelter. Yaani si nilikuwa naishi tu nikiishi. So unajua mimi nakuwa na mbogi yangu ya dumu. Mtazamaji unasikia kwamba msanii GB Africa, hii ni baada ya yeye ku copyright claim ngoma ya KRG The Don na Arrowboy. Anasema kwamba maisha yake yalikuwa katika hatari kubwa sana. Anasema kwamba alikuwa anaishi maisha ya kuogopa, alikuwa anaishi maisha ambayo anahisi ja muda wote kitu kibaya kinaweza kikatokea. Ilikuwaje mpaka leo bado yupo na amani? Maana amani ilikuwa vipi?
Mi kitu kituili happen ni alitumia watu kama watano, alitumia director wangu Johnson Kialo kunipigia, akatumia other people. Sasa unajisikia one of the people alikuwa ananituma na vitisho, wanasema mmoja anasema utashikwa na askari. Unajua mimi na stay Ongwaro, so mi operate Kilimani. So aniambia utashikwa na maaskari wa Kilimani, unatafutwa. Mwingine anasema huu jamaa atamaliza karia yako. Msanii mwingine anakuja aniambia tumeamua tu, because hata hiyo video ya KRG the Dawn of Fire. The funny thing is that ile crew ilikuwa hapo yote kwa hiyo video ni watu najua. Dancers to grow up na wao nyoko kwa hiyo video. Vixen mwenye ako kwa hiyo video, wote most of them nawajua. Audio producer mwenyewe namjua kabla kuwe jina kubwa ya inaitwa Ilogos. Kabla achomoke vile amechomoka vile sahihi ni jina ya kutajika. So ilikuwa something very hurting sana kuja kukudwa mse mwenye mnaweza kuwa na yeye like 2 years ago ama 3 years ago. Ukikutana na yeye 2020 mse amebadilika, amekuwa mnyama. Noma sana, pole sana GB Africa. Mtazamaji, una yapi ya kuchangia kutana na story ambayo GB Africa ameza kutupa kuhusiana na jinsi alivyokuwa katika maisha hatari na kupokea nyingi ambazo alikuwa anapokea za vitisho? Chia comment kupitia comment section kupitia page ya Y254. Tuingie kwa kibao kipya, Mariana, what a good vibe. Lakini kabla Mariana ulichochia audio hapo ya Valentine Koda. Ni kodi gani unataka tuitafutia Valentine? So actually that's why in leo nimefurahi sana kuja leo kwa platform to explain. Everybody mwenye ananiangalia pale home anafaa aende kwa channel yangu GB Africa on YouTube atafute ngoma zangu zenye nimerelease hii. So niliamua sana nikwambia vile nilikwambia, this year at least nime breathe better. So I have that inini ya kutoa ngoma. Valentine code is actually a real code. So kwa hiyo wimbo kuna numbers nimeweka. Okay? Kuna numbers nimeweka na zina mean something. Nilikuwa nimeweka prize pale nikitoa 2 months ago. Mtu mwenye atatoa nitamtumia credo ya tao. Only one lady alitoboa. Na actually hata kubreak yote. Nilikuwa so impressed vile alikuwa ametia bidii. So it's a very interesting song. Maybe video itatoka siku ya Valentine. But ni kitu niliamua kuachapa hivyo kuonyesha mafansi ya kwamba mimi ni songwriter, najitambua. Najitambua kabisa. Naweza kuwa maybe haunijui ama kwa games tajiki, lakini wimbo najua kuandika. Najua. Kabisa ni mkali wa maandishi, ni mkali wa mistari, lakini vile vile ni mkali wa vibe katika uandishi wake. Umesikia kwamba mafumbo yapo kwenye ngoma ya Valentine Koda. Hebu ingia pale katika mtandao wetu, bitazame, jaribu kubreak record. Bado utakuwa unatoa zawadi kwa ajili hii, ifanye tu special kwa ajili ya mashabiki wa Mashariki. Hapa ndio wa Mashariki all the time anze. Hapa ndio nyumbani. Before ngoma yangu nisambaze kwingine na tumwanga hapa kwanza. So kama wale watu wenye wanatuona sahi kwa TV live, endeni kwa YouTube yangu after this show. Tafuteni ngoma inaitwa Valentine Koda. Break your code. Kwanza comment pale chini kwa comment hashtag Y Mashariki 254. Kwa ngoma zangu zote ndio nijue pale mmetoka. Hashtag Y Mashariki 254. Nitaku contact ama unaweza ni contact through at GB Africa Instagram. Sana sana ndio nakuanga. But pia Facebook miu pitia. So I'll tell you nani amevunja, because only one person I'll manage. It's not easy. But in a make sense without the numbers. So niliandika wimbo with 2 meanings. The first one, ukisikiza kama wewe utaki kusikia mambo ya makode, ngoma inaeleweka. The second one, sasa ndio hiyo sasa ya as in watu wa makode, kama utakuchemsha bongo yako na wimbo, that's the song. Unaweza kalingangua au vipi? Hakisha ngoma unaidada vuo, unajaribu kiundani. Kumbuka vile alivyosema, weka hashtag Y Mashariki au vipi? Lakini top to top kabisa, Mariana, ni ngoma ambayo ina nafasi gani katika maisha yako na pia katika uandishi wako? Sababu tuna post ambayo uliweka Oktoba tarehe 22, ukaandika took me weeks to research and write Mariana, took me longer to script the video and scout for the perfect location to those who find the song on replay mode, my goal has been achieved. Mwanzo nimeshangazwa ni kwamba wewe ndio unaandika script ya video, lakini wewe pia ndio unatafuta location. Ni nini inakufanya kwamba kando na uandishi wa ngoma lakini pia unaamua uandike script ya video, lakini vile vile utafute location za kwako mwenyewe? Kitambo nilikuwa actor. I was acting na nilikuwa naandika nga script za vipindi. Nishaandika kipindi moja kaenda to one of our local stations na tukalipwa. So it's something that I know how to do, najua. So mi sitakangi sana sana ma flashing lights na ma dancing, nitakangi kufanya nga kitu cinematic. So Mariana ilikuwa wimbo yenye, it was based on a true story. But sasa shida ilikuwa a sad story, nikasema hii corona, nikiimbia wasee ngoma ya huzuni itakuwa itakuwa noma. So what I decided to do kama songwriter is to switch the feeling of the song from a sad to a happy song. So ukisikiza you can never tell that it's
this is one of the few songs that I don't listen to a lot. Naam, inazungumzia nini yo Mariana? Huyu dem kulikuwa na dem fulani mwanzo tulikuwa naye. So naam. I think unajua mimi ni mjamaa nime grow up ghetto kabisa. Naam. So once umepata na dem mwenye amekushinda ki kipesa naweza sema ama naam. Unapata wewe yeye alienda kuna masters wewe huna. Wewe ni hustler ule tu wa mtaa. Mtazamaji unasikia kwamba msanii GB Africa anafunguka kwamba ukuaji wake umekuwa ni wa ghetto. Ani katika maisha ya mitaa mabanda naweza nikasema sio lakini mwisho siku alikiingia katika mahusiano mali fall in love na mtoto ambaye alikuwa anatokea sehemu ya utajiri mtoto wa kike ilikuwaje waliingia akazama katika dimbwi la maaba akatemwa ama ilikuwa vipi hebu tuambie ilikuwa fiti Nam. Because in terms of if you remove the money equation na social na all that thing as Nam. Person to person mimi naitwa my real name is Dennis Nam. From Dennis to that lady Nam. Everything was okay. Naam. But I think it was one of the things that manze God alinifunza. Naam. Na pia sio God tu, ni nature. Naam. Unaweza kuwa umependa mse kwa hii world Naam. But because of ile pali ulitoka, naam. Hiyo mapenzi haiwezi enda mbali. Naam. So I think ilikuwa a hard learned lesson for me. Naam. Because mimi nilikuwa mtu very naive sana hiyo time. Nilikuwa naona ina shida, naona pick up kileo api nini. Naam. So mimi nilikuwa najitolea kivyangu but at the end of it all reality ili catch up na mimi. Naam. So ule dem unajua mimi upenda. Mimi sinanga hii mambo tunasemaga. Akipenda anapenda kweli. Player huyu mimi sinanga kabisa. Naam. Mimi nikipenda mtu nimependa, utanipata na mwingine. So Naam. Ilikuwa it take time. Naam. Actually I don't think nilirudi kwa relationship after that nini. Bado tu ni kuma date tu hapa na pale lakini. Naam. Kama kufocus na biashara, naam. Ni focus na muziki na ni focus naam. Na vitu zingine zani ekambele. As you can see manze, naam. I'm better than nilikuwa last year naam. Because hiyo kufocus. So nikaona it's sad but in reality unaona unaweza kwa uko hapo home unaotana na dem fulani mwenye kolavia ama kileleshwa bro hiyo maisha bro haiwezi mtazamaji ambaye unatazama pale nyumbani je unahisi katika je unaamini katika mapenzi ya watu ambao wanatoka katika sehemu mbili tofauti nazungumzia sehemu ya uchochole lakini pia sehemu ya utajiri hebu achia kwa mimi achia tuelezee kama GB Africa umesikia ni msanii ambaye ameeleza katika kibao chake kipya kwamba ni kibamba cha kiko so real na ni kwamba kinazungumzia maisha yake jinsi alivyozama katika dimbwi la maaba na binti ambaye kutoka katika sehemu ya utajiri lakini mwisho siku kaja akamtema na kufikia leo amechukua nafasi ya kuhakikisha kwamba yeye anatia bidii zaidi anapambana na hali yake ya kawaida lakini katika mambo ya mahusiano ameweza kuachana nayo kwa muda huu. GB Africa imemfikia Mariana ama bado? Ni mtu mwenye tuli detach sana na yeye hata mimi mwenyewe ndio ni focus. Unajua ukipenda mtu umependa hata utaki kumuona na ujue na usione sio wako. Naam. That's why mtu mwenye anaenda kuona video ya Mariana naam. Na vile niliandika naam. Utaona kuna mahali Mariana yuko nikimkaribia amepotea. So hiyo video iko very cinematic ilikuwa intentional sana na nilitafuta Naam. Sana hiyo nyumba. Ile nyumba ilini cost. Naam. Kama ile ngapi hivi? Ilikuwa Lavington tujua hivyo. Naam. Ilikuwa Lavington. So wewe jazie nililala hapo siku mbili na crew yangu Naam. Na timu yangu yote tukijaribu ku make sure Naam. Shots zetu tunataka zita come through. Big Naam. Up to Vixen Unita, big up to DJ Champion, Naam. Johnson Kialo. Kuna watu wengi sana walikam together ndio project kwa kabisa mtazamaji umeweza kufahamu mengi ambayo ulikuwa ufahamu kuhusiana na ngoma Mariana umefahamu kwamba ngoma ilichukua siku mbili lakini vile vile umefahamu kwamba Mariana ni ngoma ambayo inazungumzia historia kweli ya msanii GB Africa. GB Africa kwa mara ya kwanza tupe mwonjo wa ngoma yako mpe Mariana. Naam. So one other thing about the song, iko na little bit of Spanish ndani yake. Mm-hmm. Yeah, so unajua ugeto ilinitoka kidogo nikamoja ka songwriter na video kama tele test. Nimeshikia hapo test. Wanasema pesa kidogo? Aiye, twachia. Tena nalo. Hebu tuonjeshe tu kwa alafu atakapenda. Okay, leta niwapigie verse 1. Naam. Wanapendanga dashboard imesimama baby missi wine kama yako imelala nisha data mina want no other atina kucheki una mali safi nyama mbichi najua kuchoma uko na ile ladha ya mahamri no man can say no to your party. Yo, yeah. Vibe kubwa wa mitandao kijamii wanakupata wapi na ukitaka kucheki ngoma zaidi watakuwa wanaicheki wapi? Ngoma iko released on all major platforms. Soundy as I told you nimejipanga even more. Naam. iTunes, Apple, Amazon, Instagram Music, Facebook Music, TikTok. Ukienda pale uweke tu GB Africa. Yeah.
utapata Mariana and all my other songs. So utasema ati wewe kuna watu watakangi mambo na YouTube. If you don't like YouTube, you can play it on your Insta story pale, share mziki, go Amazon, support msanii manze, and even that grow kama industry. Kabisa. Facebook, Twitter, Instagram unakupata wapi? At GB Africa Instagram. Facebook ni GB Africa. Twitter bado ni GB Africa, but my most active site, I can tell you, ni Instagram. Yeah. So huko ndio most probably ukini DM I will answer very very fast. Kabisa, hongera sana kipaji, yeah. Tuko hapa kulea na tutakusukuma zaidi tunavyoweza, naamini kwamba familia nzima ya mashariki imekubali na tutotoa love na support. Tieska, au vipi? Tunakubali ngoma? Acha tucheki ngoma mpya ya Mariana. Tieska, drop it. Cool.